will hold your government and our government to account, because we don't want a government of patronage, Your Excellency. We want a partnership between you and the people of the Mount Kenya region, and we shall hold you accountable, Your Excellency. Ile historia tunataka tu ni ya Nakuru. Ati kumi ya nani? Na kumi ya nani? Ni nyinyi mumesema mani mimi. Kwa hivyo tuko pale. Tumekuwa na mjadala inayosema ambaye rais wetu alituambia yake kumi na ya Ruto kumi. Sindio? Lakini mimi sitaki kumi sahi. Nataka tuandikiane kwanza hii mkataba ya miaka mitano. Eh? Nikifaulu kwa hii miaka mitano, muniongeze. Lakini nikianguka kwa hii miaka mitano, mutafute mtu mwingine. Mnataka serikali ambayo ikiingia State House inaongozwa na akina Kamanda, inaongozwa na akina Atuoli, inaongozwa na akina Muradha. Nyinyi mnataka hiyo serikali? Mnataka mkiuliza maneno ya kahawa, deputy president anitume ama atume Atuoli?